Today. Today. Thank you so much. Ate we Yesu. MC Ezawa. Na idangu alibe. Ano maitu maa katula alimwende enesa. Nene uwa mwoyo kuhithi ya mwoya ima. Nito waka solo. Na nene mwende temo no. So kuhisi ya dimbingila kini na Asia. Kama musitio wakia kiwache. Ndi ano maitu. Na sungu majaza east or west. Or miss there. Na iku kwa mwadi metuko best. Na hindi mwadi me edit we support foundation ya kitole kuma nimo nini ila naambia foundation yesu. Na nazia, wanakukeda kuina jadhi cha mozumbe, nikita kuticha mwadi me. Amen. E, na isu, iyo nina kabati, na nako mailobi, na namo kaba, nundu wawe ndo wawo, kwa family, no ya Bonaventure. Mada mwake ambio support ministry ya kwa tene muno, na pia musee wake ni watu kuniamba tisitu kwa radio ni, na nyeni ni bao sio kwa sio. Ya nagwe kwa siyo kwa mbuku. Enda kuhi nambati hile. Najume mbeza siya kwa. Na mwe mbeti kila niti. Lopi nubeja adiki hili karoti. Kinele monoke mbeti eleti. Tisawa. Ii. Na nunu newe yano. Maitu mwe mbeti kila niti. Jai ni ndakezo kwa mananza. Nino na chifu wa kwa. Enyo ndeni so mwuri kogunaisi. Laki ndiona mbake inyamba. Ya ninyo ndeni ni mwende temu yando mako. No ni mwende mazito kate. Inyo witu. Anza poti yamba. Wangi sawa. Wanga yoko hati mama. Kwa kumakuma ngavana. E katewa mwema ni ni nyakwa kan soso akwa tutie ni atawe u ni mwezi kutu e anzubi amo no mweke ni nemadi nini yebe wadi nini okwa za tumete mbali kanaka Solomoni na bengo kwetu angaine wese asanga ine wese kinango mwenga ine wese na itu nango mweke amuki ambete Mwa Yesu timu siyo nye gari yetu ni mwaguli Yesu mwadu ya hata mwa. Atu huo siye mwagwenze mwa. Aya nina kina wadhi tuanga inewezi na gina kasolomoni na jume mbesa siya kwa. Nika nati TMC chadhi chake. Kateze kumbea kasolo kai wanya kanyo tatia mwa. Chadhi kiko kichaku. Anyway, kwa timu siyende. Nanoto nasome kanyo. Nakeli tukau kene bake tuanana. Ni mutangazi wa ngumba u TV. Nako ni mutangazi wa ai. Na nani mutangazi wa Kamba TV? Na kwa ni mutangazi wa Ngomba o TV? Na kwa ni venja ni mutangazi wa Adiani TV? Imu nezi yobika TV? Anyway, na pio na kene ana TV yake. Kienu kilene zae? Na mwye munduka kwa kati mani tangazawe. Mbono ini nye mutangaza kwa Ngomba o makebeti kisa. Kwa iti museo? Wenga iyo na kuona wanya munduka nda mbako umandio ndo wako. Ni wama nindi so mwako ya mwako lakini anenge waka nyotena mboni. Tiwa? Yesu timu siyo, ambio kunye Yesu kobi. Sawa DJ, tuende kazi. Ngaini wese. Nini ya nasa ngaini unenge na siyandu magenda ya tiwa. Na 2027 ni kipila jini nukita kwasa. Kwa uwa ngo kuita mwe uongele diyo uwe ni mwa. Kana nata, kipila ngoza kwacha. Na naite nga sobi ya visi baya mama mkanyuza kibuki thidumwa. Ita iku biu minumu ya kuikuta kibuka ama kama ishikuwa mjaze mwa. Ayo kasana no wase kibila. Na wa nyo kibunja ba gobanga. Ino na moino gibo banga ba obisi. Mwa ko singewa. Tugeza tuko nyene ido mangeza ni ko nuita paka kuchi. Singeka. Kula za mako aisi ongewa ma. Na ni mwage ni cholote wango ni asimo ambe ni mukethie. Na we asi na kibila ge yake nene. Jo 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 bunge. Beke meko mani akuna bodi wa mutambi. Pe uboke no genunga kinoi. Kikezo wakwacha. Wanitengo ningeza nozi.
muka agora mungkin tak kuat di sini. DJ umni go tu panuji. Sekarang nenek ni kanan kau jawab mount. Kebila kau, kau ni kau mahamu. Iki boye. I'm going to go to the hospital.